Ramadhan Juma Hassan amezaliwa tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 96 kijiji cha Kitogani wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini. Alipata elimu ya msingi skuli ya Tungu mwaka 2006 hadi 2012. Alipata elimu ya sekondari katika skuli ya Tungu sekondari kuanzia mwaka 2013 hadi 2015. Historia yake ndani ya jeshi la kujenga uchumi ilianza tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2020 na kuajiriwa rasmi na jeshi la kujenga uchumi kama askari wa kawaida, yani private. Mafunzo ya kijeshi alihudhuria mwaka 2020, alihudhuria mafunzo ya awali recruit katika chuo cha JKU Dunga. Mwaka 2020 alihudhuria mafunzo ya level 3 katika kikosi cha JKU kama kupanda vyeo kwa askari. Tarehe 6 mwezi wa pili 2020 alianza na cheo cha private. Marehemu amefariki akiwa na cheo cha private akiwa kitengo cha ulinzi. Marehemu alikuwa mchapa kazi, hodari, mtiifu na mwenye nidhamu na bidii katika utendaji wake wa kazi. Pia ameacha pengo kwa JKU na taifa kwa ujumla. Mkuu wa jeshi la kujenga uchumi anawapa mkono wa pole wafiwa wote na kuwataka wawe na moyo wa subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Mimi naitwa Captain Sabri, Officer Operation, wakala wa ulinzi wa JKU. Tumepata hili tukio majira ya saa 8:30 usiku. Kweli kikundi cha watu kimewatega askari wetu na wamejaribu kuwavamia na kumpotezea uhai wake. Kwa hivyo kiujumla kikundi hicho kilifanya kuwavizia na wamebahatika kufanya uhalifu katika kile kituo cha kuuzia mafuta pale, na wamechukua fedha ambazo taslimu milioni 10 na laki 3 na kidogo. Kiujumla sisi kama taasisi hatutaliacha suala hili salama. Tumechukua hatua kuungana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha suala hili lina mwenye haki yake anapata. Aliyefanywa hivi si nazi kama imeanguka tukaiacha hivi hivi ipite tu. Aliyefanywa hivi ana familia mbili, ana familia ya aliyezaliwa, lakini taasisi imemlea mpaka amefikia hapo walipokatishiwa uhai wake leo. Kwa hivyo tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tutapata taarifa zao na tutakamata na tutapeleka mahakamani. Kabla kufika huko, nikakutana na mfanyakazi mwenzangu akanambia, bwana Yasini, mpaka sasa nakupa pole. Baada ya kunipa pole tu, nikaunganisha picha ambazo nimezipata ile mida ile ambayo napigiwa simu, nikagundua kama mdogo wangu amefariki. Kufika hospitali nikakuta ni kweli amefariki, yupo na wafanyakazi wenziwe ambao wakanambia kama mdogo wako amefariki. Ndio ndipo tukafanya taratibu wa kukabidhiwa marehemu na tukamleta nyumbani ambapo ni hapa Ubago ambapo tupo kwa ajili ya utaratibu wa mazishi. Sababu siambiwa, na niliuliza sana labda sababu nini, alikuwa anaumwa. Nikaambiwa kilichotokea nikushatokea, wewe wajibu kusikia ni hivyo, wewe fanya utaratibu uje huku. Lakini baada ya kukaa nasikia tu pembeni kuwa ni wamevamiwa, kwa sababu ilikuwa ni askari wa JKU analinda sheli ya Tungu. Kwa hivyo nimesikia kama amevamiwa, ila sasa sijui kama amevamiwa, kama labda amebenwa au mapanga au labda bunduki, sijajua nini kilichomsibu, ila nimejua kama amevamiwa na ndio kinasababisha kufariki. Prosesi zote za maandalizi ya harusi zimeshakamilika, na ilikuwa kila kitu tumepeleka, na tarehe 17 ya mwezi wa pili sana Jumamosi ilikuwa tarehe tutataka tukaoe pagali. Familia tumepokea kwa huzuni, kwa sababu mpaka sasa naona kila kitu zero, kila kitu hajendi. Sasa asubuhi nimepigiwa simu, nimeambiwa kama huku tumepata ajali, ndugu yako kavamiwa sheli,
na majambazi akapigwa risasi. Sasa ndo hatuna uhakika kama ndo alikuwa ndo risasi au amebenwa. Na huko nyuma alikuwa ndo amepata tukio la kuibua pesa zake. Sasa hatuna habari kama watu wamefanya njama kwa kuibua zile pesa zake ndio akona bora aliwamalize au je. Lakini tumeshtuka sana, binafsi tuna huzuni kubwa sana. Maana tushapanga mambo ya harusi na tarehe 17 mwezi wa pili siku ya Jumamosi. Leo tunapokea kama hivyo ndugu yangu ameshatutoka na hapa tuko msibani. Tumeona uchungu sana, tumeona uchungu sana. Kweli kuna tukio la mauaji iliyotokea mnamo tarehe 6 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 9 usiku huko Tunguu katika kituo cha mafuta cha Zanzibar Petroleum jirani na mahakama kuu ya Zanzibar wilaya Kati na mkoa wa Kusini Unguja. Wahalifu walivamia kituo cha mafuta cha Zanzibar Petroleum na kufanikiwa kumuua kwa kumsokota mlinzi mmoja aitwaye Ramadhani, jina la pili alipatikana huko akiwa amefungwa, wamemfunga kamba za katani miguuni na mikononi na kisha kumjeruhi mlinzi mwingine kwa kumpiga na mateke. Huyo mlinzi anaitwa Ali Abdala Ali, wote ni wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya JKU. Katika tukio hilo wahalifu walivunja kasha ya kuhifadhia pesa na kisha kupora kiasi cha shilingi milioni 10,396,000. Ah, jina langu Idi Ramadhani Chum, sheha au sheha Tunguu. Na nimepokea taarifa kwa mie, nimepokea saa 11 baada ya kumaliza kuswali pale. Ndio nimepokea taarifa kwamba kituo changu cha mafuta cha Shell ya Tunguu kimevamiwa na watu wasiojulikana, wakawa wao wapo wengi na wamewavamia walinzi na kaweza kuwajeruhi mpaka kwa kuleta kusababisha mmoja wapo kufariki. Na baada ya kufanya tukio hilo wakaweza kuingia ndani na kuvunja makasha ya fedha na kuondoka na hizo fedha. Ile taarifa pale nilipata kwa wananchi tu kwamba kituo ni pimevunjwa hapo. Baada kwamba mimi nimemaliza kuswali, kuondoka msikitini nimefika hapa moja kwa moja kwenye eneo la tukio. Baada nikakutana na askari wengine waliokusha kuwa wamefika pale, tena ikabidi tuelezane kama hali ilivyokuwa. Baada nikamtafuta na mhusika ambaye ni meneja wa kituo cha mafuta hichi, anaitwa Abdu, na yeye akanipa hiyo mitihani yote kwamba wao alipofika alikuwa hayupo, lakini alirudi akanikuta hapa, yeye ndo anatokea huko mjini, akanipa tena hayo matokeo kama ilivyokuwa. Kama hili la hapa hili nasemekana si wenyeji wa kusema kwamba watu wao, inaonekana ni watu wa kuja kutoka maeneo ya mjini ndio walofanyia haya, kwa sababu niliambiwa kwanza walikuja wengi kiasi ya watu 10 hivi ambao kwamba inasemekana walitokea huko. Ni sidhani kama mtu wa unga anaweza kufanya kama haya yaliyotokezea hapa. Hapa kaja mtu na akili yake na mpaka kusema kwamba kuweza kutumia mikono yake kumdhulumu yule mtu, na wakati risasi ilikuwepo akaiacha hata asichukue. Basi ujue huyo mtu kidogo ana uhalisia wa uzoefu wa kazi za ujongaji au ujambazi. Kwa wakati huo usiku wafanya kazi ndo hakuwepo, ila walikuwepo hao walinzi wa JKU, hakuwepo wale wafanya kazi, kwa sababu huyo meneja mwenyewe kwa mujibu wa maneno yake aliniambia ameondoka hapa saa 4:30 kuelekea nyumbani. Na hili tukio unaweza ukaona limetokea kama kuanzia saa 8 ndo likaendelea hili tukio hapo. Ni kawaida, saa wanakuwepo walinzi tu kwa time hapo, wafanya kazi wanakuwa hawapo siku zote.